wazazi wetu wanaendelea. Na wacha niseme tena kwamba tuweze kuangalia pia afya ya wazazi wetu. Kuna magonjwa mengi ambayo yanaweza kuepukwa ikiweza kuonekana kwa haraka. Kwa hivyo tuweze kushughulika, na najua kwamba serikali inafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba kwa mfano mambo ya afya inashughulikiwa. Nafikiria tuko na wale community health promoters wakati huu ambao wako mashinani kuangalia afya ya wananchi. Msiogope wananchi. Huyo msichana au kijana akikuja kwako, wacha akuje angalie apime pressure, wacha akuje apime sukari, wacha akuje angalie mambo ya maji na mambo ambayo vile mambo inatumika kule nyumbani. Maana pengine ugonjwa zingine ukianza kutumia dawa mapema inaweza kukusaidia. Mambo ya blood pressure, high blood pressure kwa mfano, isiposhughulikiwa mapema ndio inazidi, inaweza kukua heart attack. Lakini ukianza kutumia dawa mapema na kuanza kufanya vile umeambiwa na daktari na ambao wanatushughulikia, hiyo inaweza kuepushwa. Kwa hivyo ange na leganya ngalal kidogo ange na jeg haswa magago magava na gole aje ga piga western ke moye ngale wasi wasi lakini ange ta le piga ke masi aje ga chubar chivale ngap ke iwe kidogo kidogo ago tange na lengale ga kerche angale ga health kiwe kale ile jine gaji ta kale ngungo ta be man pressure sige lot ndai pressure alia onge bi man sige nyoru kerche sige sapche mauna tage. Kwa hivyo asanteni sana, pole my MP nili, I had to speak a little bit so that we can understand. I was saying that, you know, as in Western here, we say things very openly. Lakini huku tunasemanga kidogo chini chini. Kwa hivyo, pole ni tena, wacha niseme kwamba Mungu azidi kutupanguza machozi na Mungu aweze kuendelea kuwa pamoja na sisi. Tena nasema pole kwa familia. Mungu awasaidie na Mungu awafariji. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asante. Asante sana mama wetu wa taifa, na nichukue fursa hii kurudisha